Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali. Kwa kweli kwa namna mmoja ama nyingine mnastahili pongezi ya hali ya juu. Hongereni sana. Nilipopata simu ya kuambiwa kwamba niweze kuja kuhudhuria kwa kuwa mgeni rasmi na kugundua pia kwamba kuna motivational speakers, nilitamani sana kuweza kukua hao motivational speakers kwa kina nani. Kwa nikauliza, lakini nilipoambiwa nikagundua kwa kweli organizers wamefanya kazi nzuri sana ya kuselect watu ambao they fit into this category. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachagua motivational speakers lakini they are not really motivational speakers. Motivational speaker is not only about success. It's not about a person who has just succeeded, but we want to see how that person has succeeded. It's not a matter of a person being up there. Yuko juu. Tunataka kujua amefikaje. Kuna kuanguka, kuna kuteleza, yote ni part of a story. Kama atatokea mtu yoyote ambaye amefanikiwa akasema hakuwahi kuanguka au kuteleza, basi hawezi kutimotivate. Kwa sababu either ana mfuko wa Uganda au ni malaika, au wenzetu has just been lucky and blessed to a situation ambayo hajawahi kukutana na changamoto za aina yoyote. You climb high kwa kupitia changamoto. Kwa sababu changamoto ndio ambazo zinatushape na kutufundisha tuweze kuendelea kupanda juu. Sasa hivi ame champion, nilichaguliwa kuwa champion wa anti-FGM. Napingana sana na ukeketaji. Napingana sana na child marriages. The main thing ambayo nilitaka kusema ni kwamba jitambue, jikubali na kisha ujiamini. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali.